alafu nitapelekwa. Tapelekwa kwa nani? Kwa neno la Bwana. Wala sitazikwa vibaya vibaya, na maombi yatafanyika. Tena mkitoka huko mtaungana na wakule. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Uli wa Yesu. Naomba tusimame tuombe kwa ajili ya kumkaribisha mnenaji wa neno. Tuko sawa sawa? Kwa nini kwenye kuamka tunachelewa? Tusimame tu. Tumeshasimama? Aya. Najua mimi sijui nimeumbwaje. Wewe mama uliangalia nyuma. Sogea mbele. Si ni wewe, kwani nani mwingine? Naomba ya maiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Sasa hivi huyu mama naomba kwa ajili ya mkaribisha mnenaji wa neno. Yaani anatukaribisha ili mradi tule. Sawa? Si hata chakula tunakaribishwa, karibuni chakula. Sisi tunamkaribisha aombe kwa ajili ya chakula. Mama endelea. Tumheshimu Bwana. Asante Baba yetu na Mungu wetu mfalme wa ajabu, Mungu uliyeketi malipo juu palipo kwenye kiti chako cha enzi. Angalia Bwana kusanyiko hili, wamekusanyika wa kike na wa kiume, mfalme amani. Wanataka kusikiliza meza yako, mfalme Israeli. Tazama hata mtumishi wako uliomwandaa kama chombo, kama mfereji, simba wa Yuda. Baba, ninapokwenda kumsogeza katika meza hii, mfalme amani, wanadamu wasikumsikilize yeye, bali wakusikilize wewe, simba wa Yuda. Baba, tazama siku hii ndio siku ya leo kwenye mkutano, mfalme amani. Baba, ukapate kutenda makuu na maajabu, simba wa Yuda. Baba, tukapate kukuona, Mungu wa Israeli. Baba, kwa machache niliyokuomba, ninalinua jina lako, ni kupitia jina la Yesu. Amina. Amina. Pasha. Halafu tunachoma. Tunasema mgeni karibu. Mtumishi wa Mungu karibu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Ni mkutano wa Injili. Tunamshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi. Mkutano huu ulikuwa na siku 3, siku ya kwanza, siku ya pili na leo ni siku ya 3 tukiwa tunahitimisha. Na mimi namshukuru Mungu kwamba nimepata neema ya kusimama mahali hapa ili niweze kuleta neno la Mungu kwa watu wa Remagwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Kwa kuwa nimeambatana na rafiki yangu, kiongozi wangu wa idara ya vijana wa kanisa letu la FPCT Sirari, parish ya Sirari, ni mratibu ama mwenyekiti wa vijana. Niombe tu atupungie mkono hapo alipo. Mungu akubariki sana. Mama mchungaji, nishukuru kwa nafasi hii. Lakini pia mchungaji wangu Askofu John Mwita anafahamu kwamba tuko hapa jioni. Hata mimi niko hapa. Lakini wachungaji wapo kwenye vikao vyao vingine. Mimi nimeambiwa tu nifanye jambo moja la kukuletea neno la Mungu. Kwa hiyo niombe makutano na wote ambao wanasikia sauti hii waweze kunisikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Nitasoma maandiko kadha wa kadha na kisha kwa neema ya Mungu tutaendelea. Kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ya 20 na mstari wa 11 nitasoma. Biblia inasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni kitabu cha uzima.
na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Kitabu cha Ezekieli sura ya 18 mstari wa 4 unasema, kitabu cha Ezekieli sura ya 18 mstari wa 4 unasema, tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, na ndivyo ilivyo roho ya mwana na mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Mstari wa 19, mstari wa 19 wa kitabu hicho nayo inasema, lakini ninyi mwasema, kwa nini yule mwana asiuchukue uovu wa babaye? Yule mwana atakapofanya yaliyo halali na haki, na kuzishika amri zangu na kuzitenda, hakika nitaishi. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Sante kwa ajili ya watu wa Remagwe. Sante kwa ajili ya tarehe hii ambayo Mungu umeridhia watu wako wasikie habari zako hizi njema. Bwana, asante kwa ajili ya siku ya Ijumaa ambayo walisikia maneno yako mahali hapa. Asante kwa ajili ya Jumamosi ya jana, na asante kwa ajili ya Jumapili ya leo ambayo nami mtumwa wako nimesimama kuleta habari zako. Ninaomba sasa Roho yako Mtakatifu aweze kuyafundisha makutano na kuwajulisha habari zako njema. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, na kila mwenye pumzi aseme amen. Haleluya, haleluya. Mtu wa Remagwe, nimekusomea maandiko haya na nina imani siku hizo zilizopita mbili mchungaji alihubiri mahali hapa, na kabla sifahamu alisema nini, lakini nataka niseme ya kwamba umekuwa nazo siku kadhaa za kusikia habari hizi njema, na mtumishi wa Mungu yamkini alizungumza mambo mengi yahusuyo upendo wa Mungu, na mimi nimekuja nikuletee habari zile zile. Si habari ngeni kabisa, bali ni habari zile zile za ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatangaza habari za wokovu, si habari za dini ya FPCT, si habari za dini fulani fulani. Ni habari za wokovu, ni habari zinazomhusu kila mwanadamu. Haleluya! Maadamu wewe ni mwanadamu, habari hizi zinakuhusu. Maadamu wewe ni mwanadamu uko duniani, habari hizi zinakuhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nikuletea habari za Yesu ambaye umesikia habari zake Ijumaa, ukasikia habari zake Jumamosi, na leo Jumapili nakuletea habari zake. Mahali kokote
moja ya siku moja ambayo imetajwa katika Biblia ni siku ile ambayo inaitwa siku ya hukumu. Dini zote zinakubali, Waislamu wanakubali, Wabudha wanakubali, Wakatoliki wanakubali, Walokole wanakubali, Wasabato wanakubali ya kwamba iko siku moja ambayo kila mwenye uhai atasimama mbele ya kiti cha enzi ili apate kupokea hukumu ya matendo yake sawa sawa na jinsi alivyoishi duniani. Haleluya, haleluya, haleluya. Yohana akaona katika maono wanafunzi wa Yesu waliokuwa wamependwa na Yesu. Baada ya watu wengi, wanafunzi wengi wamekufa, akabaki mwanafunzi mmoja aliyeitwa Yohana, naye wakamkamata wakampeleka katika kisiwa kinachoitwa cha Patmo. Wakampeleka kwenye kisiwa hicho ili waweze kumtesa kama walivyowatesa wale mitume wengine. Akiwa katika kisiwa kile, eneo la mateso kabisa, eneo la upekee kabisa, ambako hakuna mtu angeweza kumsaidia. Akiwa kule, Yesu anamtokea. Yesu anatuma malaika, anamwambia nenda uandikie watu habari za mambo ambayo yatatukia, habari za mambo ambayo yako karibu sana. Nataka niseme na wewe, mtu wa Remagwe, unasikia habari hizi. Tazama, Yohana akaanza kuona, na mahali hapa anasema akaona kiti cha enzi na aketie mahali pa juu, maketie mahali pake alikuwa ni kama mfano wa moto, alikuwa ni kama mfano wa moto. Anasema macho yake ni kama mwali wa moto na miguu yake ni kama saba iliyosuliwa. Nataka nikwambie, anayeonekana hapa ni Yesu Kristo, ambaye umesikia habari zake tangu siku ile ya Ijumaa, ukazisikia jana na leo. Sina habari nyingine, maana Yesu ndiye ametufanya tuweze kuhubiri habari hizi. Haleluya! Basi Biblia inaniambia Yohana akaona kiti cha enzi cheupe, na akamwona aliyeketi mahali pale, yeye aliye mtakatifu, ambao leo tunahubiri habari zake. Wengine wanasema haiwezekani, wanakaa majumbani wanapuuza, wanaona kama tumechanganyikiwa, wanaona kama tumekosa kazi. Lakini nataka nikwambie, iko siku moja kila mwanadamu aliyetii sauti hii, hata yule ambaye hakutii, atasimama mbele ya huyu ninayesema habari zake. Mtu wa Remagwe, nataka nikupe habari njema ya kwamba muda bado uko, ya kwamba nafasi bado iko, bado ni jioni, bado ni majira mazuri ya wewe kufanya maamuzi na kumwamini huyu Yesu ambaye siku moja inakuja. Na kama nilivyokueleza, Waislamu wanakubali ya kwamba siku hiyo inakuja, watu wa dini zote wanakubali ya kwamba siku hiyo inakuja ambayo kila mwanadamu atadhihirika mbele ya kiti cha enzi cha yeye Mungu aliye hai, ili apate kuhukumiwa sawa sawa na matendo yake. Amina. Biblia inaniambia kilipowekwa kiti cha enzi kile cheupe, vikafunguliwa vitabu, na kingine kikafunguliwa, nacho kinaitwa kitabu cha uzima. Watu wote wakahukumiwa. Jambo ambalo nataka nikukumbushe tu, Biblia mahali hapa inasema wafu wakafufuka, wakasimama kwenye kile kiti cha enzi. Waliokuwa wamekufa baharini, Biblia inasema bahari ikawatema wafu, ikawatoa,
kuzimu ikawaachilia, mauti ikawaachilia. Waliokufa kwa ajali za ndege, hiyo siku wataachiliwa. Waliokufa kwa moto, hiyo siku wataachiliwa, ili wapate kusimama. Kwa sababu ya mkini, watu wengine ufikiri ya kwamba nikisha kufa nimemalizana na mambo yote, mimi nikifa imekwisha. Wanasema acha nitese, wanasema haya mapafu nikiharibu kwa sigara, iko siku moja nitakufa, wakisahau ya kwamba siku moja watakufa, na watakapokuja kuwa wamekufa, iko siku tena watainuliwa, ili wapate kusimama kwenye kiti cha enzi na kupokea hukumu sawa sawa na matendo yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yohana akaona vitabu vikafunguliwa, bahari ikawatoa wafu, kuzimu ikawatoa wafu, mauti nayo ikawakimbia. Biblia mahali pale inasema yeye aliyeketi kwenye kile kiti cha enzi, ambaye ni Yesu Kristo, milima ikakimbia mbele yake, wafalme wakakimbia mbele yake, bahari ikakimbia mbele yake, dunia ikakimbia mbele yake, maana ni mtakatifu mno. Nasi ndiye huyo ambaye tumekuja kumleta kwenye kijiji hiki cha Remagwe, ili watu wa Remagwe wasikie habari zake. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema kilipofunguliwa kile kitabu, watu wakahukumiwa sawa sawa na matendo yao. Nataka nikwambie mtu wa Remagwe, matendo yetu Mungu anayarekodi. Tunayoyafanya hadharani, Mungu anayarekodi. Tunayoyafanya kwa siri, yote yanarekodiwa. Na siku ile itakapokuja, vitabu vitakapofunguliwa, matendo yako yatawekwa wazi. Biblia inasema kila mmoja matendo yake yatafuatana naye. Je, ni uzinzi utafuatana nawe? Je, ni ulevi utafuatana nawe? Je, ni uganga utafuatana nawe? Je, ni mizimu itafuatana nawe? Je, ni uchawi utafuatana nawe? Maana anasema utahukumiwa sawa sawa na matendo yako ulipokuwa duniani. Nataka nikwambie mtu wa Remagwe, kuna mtu anafikiri ya kwamba iko siku atakapokuwa amekufa watawaita wachungaji, watawaita mapadre, watawaita mashehe ili wawaombee. Sikia mpendwa, hakuna sala ya wafu itakayobadilisha maisha yako. Hakuna sala ya wafu itakayobadilisha hukumu yako. Maana Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu, mpendwa. Amina. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo Yohana akaona vitabu vikafunguliwa, watu wakafanywa hukumu, na yeye Yesu aliyeketi kwenye kile kiti cha enzi, hukumu zikatoka. Biblia inasema ya kwamba wako watu ambao majina yao hayakuonekana kwenye kitabu cha uzima. Biblia inasema kuzimu ikakamatwa, na ile mauti ikakamatwa, shetani akakamatwa, mapepo na majini yakakamatwa, yakatupwa katika ziwa la moto, ambayo hiyo Biblia inasema ndiyo mauti ya pili. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu wa Remagwe, nataka nikwambie, Mungu huyu tunayemhubiri ni Mungu wa upendo sana, lakini upendo wake umeimbwa Ijumaa hapa, upendo wake umeimbwa Jumamosi hapa. Leo nimekuja nikukumbushe, pamoja na upendo wa Mungu, yeye pia ni Mungu mwenye wivu. Hatamani hata mtu mmoja apotee, lakini anasema ikiwa mtu jina lake halikuonekana katika kitabu cha uzima, yeye naye atatupwa katika lile ziwa la moto. Iko hatari na kuja mbele, mpendwa, kwa kumkataa Yesu maishani mwako. Iko hatari mbele inakuja, mtu wa Remagwe, kwa kumkataa
maishani mwako. Hatari hiyo ni hukumu ya milele. Kwa nini ukatae mpendwa, ukubali kuangamia? Kwa nini ukatae Mtware Magwe, ukubali kuangamia? Biblia inaniambia jehanamu haikuumbwa kwa ajili ya mwanadamu, ziwa la moto halikuumbwa kwa ajili ya mwanadamu, liliumbwa kwa ajili ya Shetani, yeye aliyeasi tangu zamani. Lakini kwa nini ukubali Mtware Magwe kumkubalia Shetani, kukataa Yesu ukaingia katika jehanamu? Kwa nini ukubali Mtware Magwe? Kwa nini ukubali Mtware Magwe kwenda na yeye motoni, ili hali Yesu amekuja? Na jioni ya leo Yesu yuko kwenye viwanja hivi, anasema mwanangu Wale Magwe, njoo tayari nikupokee. Na jioni ya leo Yesu yuko kwenye viwanja hivi, anasema ikimbie jehanamu ya moto. Na jioni ya leo Yesu yuko kwenye viwanja vya Wale Magwe, anaita mwanamke, anaita mwanaume, anaita kijana, anaita baba, anasema njoo mwanangu, hataki uangamie. Anasema njoo binti yangu, hataki uangamie. Anasema njoo mama, hataki uangamie. Kwa nini ukubali kwenda jehanamu ili hali neema imefunuliwa? Kwa nini ukubali? Kwa nini useme utaenda na Shetani ili hali Yesu amekuja? Mpendwa, yuko kwenye viwanja hivi madamu, yuko kwenye viwanja hivi Mtware Magwe, unanisikia kutoka majumbani, usifanye moyo wako mgumu. Anasema wale ambao hawakuonekana kwenye kile kitabu kile cha uzima, majina yao ya kuonekana huko, wakatupwa katika ile jehanamu ya moto. Ni hatari mbaya sana. Wakati mwingine tukiyazungumza mambo haya inaonekana kama ni hadithi, wakati mwingine tukizungumza mambo haya inaonekana kama ni uongo. Nataka nikwambie, kama wewe uliumbwa mwanadamu ukaishi mpaka leo kwa neema ya Mungu, unalala usingizi, haujui nini kinakupata usiku, ndivyo itakavyokuwa. Mungu aliyolisema ni kweli, halitaacha kutimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya makutano. Haleluya Mtware Magwe. Haleluya Mtware Magwe. Amina. Biblia inaniambia hiyo ndiyo mauti ya pili. Kuzimu inawachilia, mauti inawachilia waende kuhukumiwa. Wote tutasimama mbele ya kiti cha enzi. Mimi nitasimama mbele ya kiti cha enzi, wewe utasimama mbele ya kiti cha enzi. Lakini namtukuza Mungu, maana jina langu mimi lipo kwenye kitabu cha uzima. Ninamshangilia Mungu, maana ameniokoa na jina langu limeandikwa kwenye kile kitabu cha uzima. Lakini nakupa pole, maana jina lako yamkini halijaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Ninakupa pole, maana jina lako yamkini halijaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Naye amesema mtu yule ambaye jina lake halikuonekana kwenye kitabu cha uzima atatupwa katika jehanamu ya moto. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwenye kitabu cha Ezekieli sura ile ya 18 mstari wa 4, maandiko yanaanza kusema, Mungu akiwa ananena akasema, roho zote ni mali yake. Wewe unayenisikia, roho yako ni mali ya Mungu. Wewe unayemzuia mkeo asiokoke, roho ya mkeo ni mali ya Mungu. Wewe unayemzuia mtoto wako asiokoke, roho yake ni mali ya Mungu. Hata ya kwako ni mali ya Mungu. Mungu anaitaka hiyo roho aiokoe kutoka kwenye mauti, aiokoe mbali na jehanamu ya moto. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ana amri juu ya roho yako, hakuna mtu ambaye ana amri juu ya mwanae. Akasema roho itendayo dhambi, hiyo ndiyo itakayokufa. Roho iliyomkataa Kristo, hiyo ndio itaingia jehanamu.
dhambi, hiyo ndiyo itakufa. Kwa hiyo baba unayemzuia mkeo, mama unayemzuia mwanao, babu unayemzuia wajukuu, unamwambia habari hizo hazijawahi kuweko kwenye ukoo wetu, unamwambia hajawahi kuwepo kwenye jamii yetu, wewe ulokole ni upumbavu. Unamwambia nataka nikwambie, roho ya huyo mtu unayemzuia si mali yako, ni mali ya Mungu aliyemuumba. Yeye ndiye aliyempumzia pumzi ya uhai, alipompumzia akawa nafsi hai, na Mungu ndiye ana mamlaka na roho hiyo. Kwa hiyo akasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Anaendelea kusema mwana hatauchukua uovu wa baba yake, wala baba hatauchukua uovu wa mwanae. Mke hatauchukua uovu wa babaye wa mumewe, wala mke hatauchukua uovu wa mumewe, wala mume hatauchukua uovu wa mkewe. Siku hiyo atakapodhihirika Yesu, yafanye hukumu kwa ajili ya wote wenye mwili. Mke wako aliyeokoka hatakuwa kinga yako. Mke wako, mume wako aliyeokoka hatakuwa kinga yako. Mtoto wako aliyeokoka hatakuwa kinga yake. Kila mtu atasimama kwa zamu yake, kila mtu atasimama kwa zamu yake. Na ikiwa mtu yeyote ambaye jina lake halitaonekana kwenye kitabu cha uzima, huyo atahukumiwa kuingia kwenye jehanamu ya moto. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Nataka niseme na mtu mmoja wa Remagwe ambaye anasema sisi kwenye ukoo wetu hatuokokagi, ambaye anasema kwenye familia yetu haya mambo hatutaki, ambaye anasema ya kwamba ukoo wetu hauendi hivi, ambaye anasema jamii yetu haiko hivi. Nataka niseme naye jioni ya leo ya kwamba Mungu anakutaka hata wewe uokoke. Wewe unayewazuia watoto wako, unayezuia familia yako isiokoke, mtu wa Remagwe, Yesu anakupenda, Yesu anakuhitaji na yuko tayari kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu Mungu jamani, yeye anaonesha upendo wake. Ndio maana amekuletea injili hii, ndio maana ameleta injili hii kwako, kwamba iko siku moja atadhihirika kwa ajili ya kuhukumu ulimwengu, awahukumu wote wenye mwili. Na leo nimekuja nikupe habari hizi, lakini pia nikupe fursa ya kwamba bado daftari lile, bado kile kitabu cha kuandika majina ya uzima kiko wazi. Ndio maana injili inahubiriwa. Kile kitabu cha kufanya uandikishaji, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kabla ya uchaguzi hujafanyika, watu walikuja wakakuhamasisha uende kujiandikisha ili uweze kuwa na cheti, ili uweze kuwa na kadi ya kuweza kupiga kura. Maana pasipo hiyo hauwezi kupiga kura itakapofika siku ile. Nataka nikwambie, ndivyo zilivyo mbingu zimenituma kwenye viwanja hivi nikwambie ya kwamba tunafanya uandikishaji kwenye kitabu cha uzima, na Yesu ndiye anayetuandikisha. Mimi ni mjumbe wake tu. Nimekuja nikuletea habari hizi ya kwamba bado kitabu kiko wazi, ya kwamba lango liko wazi. Wewe mtu wa Remagwe, ukikubali leo, jina lako litaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Ukikubali leo, jina lako litaandikwa kwenye kitabu cha uzima, nawe utahesabiwa pamoja na watakatifu watakaosimama kwenye kiti cha enzi na kuambiwa ya kwamba njooni wanangu, maana mmeshinda kifo na mauti. Ukikubali leo, ukaandikishwa leo kwenye kitabu cha uzima, siku ile wakati wengine wanalia, maana Biblia inaniambia ya kwamba watatupwa katika tanuru la moto,
katika jehanamu ya moto, na inasema huko ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Ni hatari sana mpendwa, lakini iko neema ya Yesu yokoayo, lakini iko neema ya Yesu yokoayo. Nimekuja nikuletee daraja la kuvuka kutoka kuzimu. Nimekuja nikuletee daraja la kuvuka kutoka jehanamu. Nimekuja nikuletee daraja la kutoka hukumuni na kuleta uzimani. Nimekuja nikuletee daraja la kuvuka kutoka kwenye hukumu ya milele kuingia kwenye uzima wa milele. Nimekuja nikuletee daraja, nimekuja nikuletee daraja, na daraja huyo ni Yesu, daraja huyo ni Yesu, daraja huyo ni Yesu. Yeye anainua mikono yake jioni ya leo akisema njoo mwanangu, akisema njoo mwanangu, akisema njoo mwanangu. Nami mtware mako na kuita. Yesu yuko tayari kusamehe dhambi zako. Yesu yuko tayari kusamehe dhambi zako, kuyafuta makosa yako, hayatakumbukwa tena. Yesu yuko tayari, Yesu yuko tayari kuyasamehe maisha yako na kuiandika jina lako kwenye kitabu cha uzima. Jioni ya leo ninalo neno moja nataka nikwambie, ikimbie jehanamu kwa kumwamini Yesu. Jioni ya leo ninalo neno moja nataka nikwambie, ikimbie mauti ya milele kwa kumwamini Yesu. Jioni ya leo ninalo neno moja nataka nikwambie, ikimbie mauti ya milele kwa kumwamini Yesu. Jioni ya leo nataka nikwambie, ikimbilie uzima wa milele kwa kumwamini Yesu, maana pasipo huyo hakuna uzima wa milele, maana pasipo huyo hakuna uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu ni wa upendo mno, ndio maana anatutuma kwako ili tulete habari hizi njema. Na yamkini umezisikia siku nyingi, lakini bado unasema mimi nayo dini yangu. Nataka nikwambie, hata kabla Yesu hajaja dini zilikuwako sana. Hebu jaribu kufikiria, unayo dini na umekaa nyumbani, hata kusogea kwenye mkutano hutaki. Dini yako unayo, dini yako ni nzuri kabisa na heshima, lakini bado na dini yako hiyo, bado ulevi umekutesa, bado na hiyo dini yako uzinzi umekutesa, bado na hiyo dini yako unavuta mirungi, bado na hiyo dini yako unafanya mambo ya hovyo, bado na hiyo dini yako hata kwenye familia yako wanakushangaa, bado unasema unayo dini. Lakini tazama nikwambie, yuko Yesu aliye msaada wa kweli, yuko Yesu aliye msaada wa kweli. Yeye huwatoa watu kwenye dhambi, akawatoa watu kwenye ulevi, akawatoa watu kwenye ukahaba, anawatoa watu kwenye uzinzi, anawatoa watu kwenye uchawi, anawatoa watu kwenye uganga, anawatoa watu kwenye mambo ya dunia hii, anawatoa watu kwenye mambo ya mila, anawatoa watu kwenye kila mambo yaliyokataliwa katika jina lake huyu Yesu. Yeye ninamtangaza jioni ya leo akutoe huko ili umwamini yeye. Nataka nikwambie Mtware Magwe, Yesu huyu ni kweli na amini. Yesu atakutoa huko ukimwamini. Yesu atakutoa huko ukimkubali. Yesu atakutoa huko ukimkubali. Unasema unayo dini, lakini bado wachawi wanakukandamiza. Unasema unayo dini, lakini bado usiku unanyongwa. Unasema unayo dini, lakini bado ndoto zako ni za kukimbizwa na kutupwa kwenye mashimo. Na wewe unasema ninayo dini yangu. Nataka nikupe shauri leo, yuko Yesu, yeye aliangikwa pale msalabani kwa ajili yako mama. Yuko Yesu, yeye aliangikwa pale msalabani kwa ajili yako baba. Yuko Yesu, yeye aliangikwa pale msalabani kwa ajili yako mwanamke. Roho yako ni mali yake, na yeye yuko tayari kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo sitakuwa msemaji wa mambo mengi, lakini nimekuja nikuonye ya kwamba iko jehanamu ya moto, nayo inatisha kama nini. Huko kunatajwa kwamba ni mauti ya pili, nako kutakuwa na vilio na kusaga meno. Na wakati nakuonya, nimekuja nikupe suluhisho la hayo, ya kwamba Yesu yuko tayari kuyaokoa maisha yako.
na kukuepusha na hiyo jehanamu ya moto ya milele. Na nimetaka tu nikwambie ya kwamba usije ukasema kwamba nimezuiliwa mimi, nimekataliwa mimi, nitatengwa mimi, ukoo utanikataa, familia itanikataa. Biblia imesema dhambi ya mtu haitakuwa juu ya mtu mwingine, uovu wa mtu hautakuwa juu ya mtu mwingine. Kila mwenye dhambi atahukumiwa kwa kadiri ya dhambi zake mwenyewe. Hakuna mtu wa kukusaidia, utalibeba furushi lako mwenyewe. Uliyekataa injili mwenyewe, utahukumiwa mwenyewe. Ulikataa kuokoka mwenyewe, utahukumiwa mwenyewe. Nilikubali kuokoka mwenyewe, nitaingia mbinguni mwenyewe. Ukikataa kuokoka mwenyewe, utaingia jehanamu mwenyewe. Kwa nini ukatae, mpendwa, ili hali neema ingaliko? Kwa nini ukatae, mtu alemagwe, ili hali upendo wa Mungu umefunuliwa? Kwa nini ukatae? Amina. Unanisikia sauti hii? Ninapoenda kumaliza, nimeona nikukumbushe tu mambo machache ya kwamba dhambi ya mtu mwenye dhambi itakuwa juu yake na haki ya mtu mwenye haki itakuwa juu yake. Usiseme nilizuiwa na watu wa ukoo wangu, usiseme nilizuiwa. Siku hiyo utakuwa na hiyo nafasi ya kumwambia Yesu, niache tu niingie mbinguni kwa sababu nilizuia watu wa nyumbani kwangu. Hiyo nafasi haitakuwepo, haitakuwepo kabisa. Wewe unasema niliwaogopa watu wa ukoo wangu, haitakuwepo hiyo nafasi. Maana Yesu anasema kila mmoja atasimama kwa zamu yake, hakuna atakayesimama kwa zamu ya mwingine. Usiseme mume wangu alinizuia, mke wangu alinizuia, familia yangu alinizuia, wazee wangu alinizuia. Usiseme hivyo. Nimekuletea neema hii, nimekuletea neema hii ya kwamba Yesu anakupenda na yuko tayari kukuokoa wewe. Tukikata shauri leo na Mungu atakupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka nifanye wito. Nina wito wa namna mbili moyoni mwangu. Wito wa kwanza ni kwa wale waliosikia injili hii na kusema, ninataka nikimbie jehanamu ya moto. Ninataka jina langu liandikwe kwenye kitabu cha uzima, ili siku ile nitakaposimama mbele za Mungu niwe mwenye haki mbele zake, niingie mbinguni. Watu hao ambao pengine hawakuwahi kukata shauri na kumpa Yesu maisha yao, kama wako katikati yetu, hao watu hao ninawapa wito ya kwamba Yesu yuko hapa na yuko tayari kuwapokea. Huo ni wito wa kwanza kabisa. Tutakapokuwa tumemaliza wito huo, nitaleta wito wa pili. Wito wa kwanza nimesema ni kwa wale wanaosema ya kwamba nimesikia habari hizi za Yesu na kuandikwa jina langu kwenye kitabu cha uzima. Maana yamkini sifahamu kama nimeandikwa au la. Nimekuwa kwenye dini miaka mingi, nilizaliwa na wazazi wenye dini, lakini sijawahi kuokoka. Kama katikati yetu yuko mtu wa namna hiyo ambaye anasema leo niko tayari kumpa Yesu maisha yangu, huyo naye wito wake ni wa kwanza kabisa, ni wito wa kwanza kwamba niko tayari kumpa Yesu maisha yake. Unaweza tukasimama mahali ulipo ili tuweze kumwomba Mungu kwa ajili yako. Kama yuko mtu wa namna hiyo, kama yuko mtu wa namna hiyo, kama yuko mtu wa namna hiyo ambaye anasema mimi leo nimesikia habari nami niko tayari kumpa Yesu maisha yangu. Haleluya, haleluya. Watu wa Lemagwe, Mungu awabariki. Kama yuko mtu wa hivyo, Mungu awabariki sana. Wewe uliyeko majumbani unanisikia, lakini haujafanya shauri hili la kumpa Yesu maisha yako, kanisa letu liko wazi. Jumatano tuna ibada hapa, Ijumaa tuna ibada hapa, na Jumapili tuna ibada hapa. Unaweza ukasogea muda wowote, wachungaji wako nao watakuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Wito wa pili, wito wa pili ni wito wa watu ambao wanayo mahitaji
Yawezekana ni magonjwa kwenye miili yao, yawezekana ni mateso ya aina yoyote, yanaweza kuwa ni ya muda mrefu ama muda mfupi, lakini wamechoka kuteswa na hayo mateso, na wanasema ninatamani Yesu ashughulike na maisha yangu, aliponye. Wito huo ni wa pili. Wewe unayetamani Yesu ayaponye maisha yako kwa shida yoyote ulio nayo, hata kama ni shida ya kidaktari, madaktari walikwambia ya kwamba shida hii haiwezekani, wakakwambia utakufa na ugonjwa huu, Yesu yeye ni mponyaji, naye tumemleta kwako. Kama wewe unayo shida yoyote kwenye maisha yako, yawezekana ni ugonjwa ama mateso ya aina yoyote, unaweza ukasogea tu mahali hapa mbele, nasi tutakuombea na Mungu atakuponya kabisa. Kama yuko mtu wa namna hiyo ambaye anayo mahitaji, karibu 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 karibu. Na mwisho kabisa tutaomba kwa ajili ya mji huu wa Remagwe, tutaomba kwa ajili ya Remagwe, tutaomba kwa ajili ya anga la Remagwe, tutaomba kwa ajili ya biashara za Remagwe, tutaomba kwa ajili ya wakazi wa Remagwe, na kwa neema ya Mungu, Mungu atawasaidia. Wale walio na mahitaji waendelee kusogea. Wenyeji, naomba mkitusaidia kuweka kwenye mstari, tapendeza. Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama mwenyewe, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama mwenyewe, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana. Nenda kuimba mtumishi wa Mungu. Wakati huo nitaomba kwa ajili ya watu hawa. Tukasimama, waliokaa kwenye viti tunaweza tukasimama. Makutano tusimame tuombe kwa ajili yao. Unaweza kainua mikono yako kuwaelekea watu hawa. Na Mungu yuko hapa kuwasaidia watu hawa. Yesu, wewe ulipoona makutano uliwahurumia. Nami ninamleta mtoto huyu katika mikono yako Yesu ya uponyaji. Kwa damu yako ninaamuru uzima. Kwa jina lako ninaamuru uzima. Kwa jina lako ninaamuru uzima. Kwa jina la Yesu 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 ninaamuru uzima. Shida yoyote iliyoko ndani yake ninaiamuru iondoke kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mateso ya aina yoyote ninaiamuru iondoke kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ondoka mateso. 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 Kwa jina la Yesu ondoka magonjwa. Kwa jina la Yesu ondoka mateso. Ninaamuru magonjwa yote ambayo wanafahamu hata sio yafahamu, yaliyothibitishwa na madaktari, yaondoke kwa jina la Yesu. Ondoka ndani ya mama huyu. Ondoka ndani ya mama huyu. Katika jina la Yesu. Ninaamuru uzima sasa. Ninaamuru uzima sasa. Ninaamuru uzima sasa. Kila shida iondoke. Kila shida iondoke. Kila shida iondoke. Katika jina la Yesu. Ninaamuru shida iondoke. Ninaamuru shida iondoke. Kwa jina la Yesu. Kwa
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya ondoka, haya ondoka, haya ondoka kwa jina la Yesu. Ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu. Haya naamuru iondoke, hiyo shida iondoke kwa jina la Yesu. Haya ondoka kwa jina la Yesu, haya ondoka kwa jina la Yesu, haya ondoka kwa jina la Yesu, haya ondoka kwa jina la Yesu. Toka mateso, inakuamuru mateso, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaamuru uzima, ninaamuru uzima, ondoka, ondoka mateso, ondoka, ondoka ndani yake, ondoka, ondoka, ondoka mateso, ondoka, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu. Ninakuamuru mateso, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka mateso, ondoka mateso. Bwana itazame shida ya mtumishi wako huyu. Bwana ukaiondoa sasa katika jina la Yesu. Uliona makutano ukawahurumia, nami kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaamuru uzima ndani yake, ninaamuru amani ndani yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninaamuru uzima, hiyo shida iondoke kwa jina la Yesu. Kama wewe Yesu, tazame mtoto wako huyu Bwana, ukamhurumie kwa huruma zako zilizokuu, ukamponye mateso yake ya uwafanya jina lako. Nami nauamuru uzima sasa, na mnaiamuru amani ndani yake katika jina la Yesu. Huo uzima wako Bwana, ule uzima wa milele uje juu yake, umponye katika jina la Yesu Kristo. Watazama watoto wa Bwana. Bwana nawaombea uzima, Bwana nawaombea uzima. Mwenye kuwaponya ni wewe, mwenye kuondoa kwenye mateso, mateso kuonewa na majini, mateso kuonewa na mapepo, mateso kuonewa na misimu ya ukoo, misimu ya jamii. Ninapisha kwa jina la Yesu, ninaamuru kwa jina la Yesu, iondoke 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaamuru uzima ndani yako, ninaamuru uzima ndani yako, ninaamuru uzima ndani yako katika jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu. Unastahili wewe, ninalimidi jina lako kwa ajili ya watu waliosimama mbele yako. Bwana, ninaomba tu mahitaji hayo ambayo wamesogea nayo mbele zako Bwana, uyapokee. Nawe Bwana uondoke na imani hii ya kwamba ikiwa ulikuwako ugonjwa ndani yao umeondoka sasa. Ikiwa ni jambo lolote Bwana limeondoka ndani yao, nao wamekuwa kiumbe kipya katika wewe, katika jina la Yesu Kristo, amen. Naweza mkarudi, nataka tuombe. Naweza mkarudi, na nataka makutano wote tusimame, watu waliookoka msimame, ili tuombe kwa ajili ya mji huu wa Remagwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tutamkie baraka Remagwe, wakazi wake tuwatamkie baraka, tutamkie baraka juu ya biashara za Remagwe, tutamkie wokovu juu ya nchi ya Remagwe, ili yule Elima mchawi aliyesimama kuzuia injili enzi za Paulo asije akazuia injili kwenye mji wa Remagwe. Kwa hiyo tusimame, watu wa Mungu. Saidie tu mtu wa Mungu kusema maneno haya pamoja nami. Sema Bwana Mungu. Sema kwa sauti, Bwana Mungu. Sema kwa sauti, Bwana Mungu, ninakushukuru injili ya siku tatu. Ninakushukuru kwa ajili ya upendo wako. Tazama Mungu, umewatuma watumishi wako kwenye viwanja vya Remagwe, nami tazama ninaukiri wokovu kwenye viwanja vya Remagwe hivi. Ninautangazia mji wa Remagwe kuokoka. Ninaikataa roho inayozuia watu wasiokoke. Ninaipiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho za upinzani zinazozuia watu kuokoka, kwa jina la Yesu. Roho za mababu zinazozuia watu kuokoka, tunazipinga, tunazipiga, tunazipiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Remagwe, Remagwe ikombolewe, Remagwe, Remagwe ipone, ipone,
ipone. Ninaiondoa Remagwe kwenye vifungo vya giza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya ardhi ya Remagwe, ipone, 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 isizae mapoza, isizae mapoza kwa jina la Yesu. Ardhi ya Remagwe ninaiponya, ninaiponya kwa damu ya Yesu. Omba sasa, omba sasa mpendo, kwa kadiri ya Mungu alivyokujalia, katika jina la Yesu. Ninatamka uponyaji juu ya ardhi ya Remagwe katika jina la Yesu. Ninaimwaga damu ya Yesu juu ya ardhi ya Remagwe katika jina la Yesu. Naimwaga damu ya Yesu, naimwaga damu ya Yesu, naimwaga damu ya Yesu, naimwaga damu ya Yesu, naimwaga damu ya Yesu kwenye ardhi ya Remagwe katika jina la Yesu, ili pate kuharibu kila maagano ya giza kwenye ardhi ya Remagwe katika jina la Yesu. Naharibu maagano ya giza kwenye anga la Remagwe katika jina la Yesu. Naharibu maagano ya giza kwenye anga la Remagwe katika jina la Yesu. Maagano ya mababu kwenye anga la Remagwe ninayaharibu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninayaharibu kwa damu ya Yesu, ninayaharibu kwa damu ya Yesu, ninayaharibu kwa damu ya Yesu. Ninatamkia ardhi ukombozi, ninatamkia ardhi ukombozi katika jina la Yesu. Anga ile Remagwe ni mtii Kristo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninabatilisha kila mipango ya shetani kwenye ardhi ya Remagwe, kwenye miji ya Remagwe. Ninakataa roho ya uchawi kwenye mji wa Remagwe katika jina la Yesu. Ninakataa roho za mizimu kwenye mji wa Remagwe katika jina la Yesu. Ninakataa uonevu wa kipepo kwenye mji wa Remagwe katika jina la Yesu. Ninatakia amani watu wa Remagwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakataa roho za mauti kwenye mji wa Remagwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Remagwe inakaa salama mikononi mwa Bwana. Remagwe inakaa salama kwenye mikono ya Yesu. Remagwe inakaa salama kwenye mikono ya Yesu. Natangazia usalama wa mji wa Remagwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninawaombea watu wa Remagwe, ninawaombea viongozi wa Remagwe, ninawaombea viongozi wa mtaa, ninawaombea viongozi wa ngazi zote. Bwana uwasaidie ili Yesu Kristo, amani ya mji huu Bwana ikatawale katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea wafanya biashara wa mji wa Remagwe, Bwana ukawasaidie. Ninakataa roho za machuma ulembe katika jina la Yesu. Ninakataa hizo roho zinazoiba biashara za watu na kuziharibu katika jina la Yesu. Bali Bwana wa Bwana, wewe ni Mungu uponyaye, utauponya mji huu Bwana, na utakuwa salama katika mawazo yako katika jina la Yesu. Na makutano wote tuseme amen. Mungu abariki watu wa Remagwe. Mungu abariki sana watu wa Remagwe. Mungu abariki sana. Amen.